Okay, tuanze na Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo mechi zote zishaanza rasmi ambapo Young Africans wamecheza na Wekundu wa Msimbazi pia wamecheza. Kwa jinsi ukiangalia hizi mechi zote mbili, ni vitu gani ambavyo vya kiufundi umeviona kupitia hizi timu mbili kuelekea mwelekeo wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu? Yes, of course nimeangalia mechi ya Yanga, nimeangalia mechi ya Simba. Ni mechi ambazo zilikuwa zina mitazamo miwili tofauti. Mtazamo wa kwanza, timu zote mbili haziko tayari kwa mashindano, kwa maana ya kwamba hazijakuwa katika kiwango cha juu cha ushindani, na huwezi kushangaa kwa sababu ya muda ambao waliopata kwenye maandalizi. Ndio maana hata baada ya mechi ya Yanga ulimsikia kocha akizungumza kwamba at least anahitaji mechi ngapi? Mechi 10 ili aweze kupata kile ambacho alikuwa anakihitaji. Sasa hizi mechi 10 itakiwa zipatikane kwenye pre-season, kama mla pengine timu inapata miezi miwili ya kuweza kujiandaa, maanake mtakuwa labda mna mwezi mmoja wa maandalizi ya technical ya fitness na mambo ya physics na vitu vingine, then baada ya pale kwenye mbinu, kutoka kwenye mbinu unaanza kutafuta mechi. Kwa unakuta ligi inaanza tayari umecheza mechi za ushindani let's say 7 za majaribio. Kwa ukiingia inakuwa ni mwendelezo, lakini ukiangalia hawakupata muda. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo bado havijakaa sawa, kwa maana ya utimamu wa mtu mmoja mmoja, lakini kwa maana ya kupata maelekezo ya kimbinu unagundua kwamba kuna rhythm hauioni. Unajua mpira ni kama draft, ni mchezo wa pattern, kwamba mkishakuwa mnafanya mazoezi mara kwa mara inakuwa rahisi kuweza kujua kwamba anyway, labda Boka anakimbia speed gani, basi Gwe anatani vipi, kulia kushoto, ana speed gani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo cha kwanza nimegundua kwamba timu zote mbili hazipo katika ubora wake ule ambao unatarajiwa, lakini pia hata utimamu wake bado haujakamilika. Lakini kubwa zaidi nimeona hali ya ushindani kwa upande wa timu zote mbili. Ukiangalia Yanga wameingia kutaka kutetea ubingwa kwa mara ya 6 mfululizo. Unaweza kuona mechi haikuwa rahisi dhidi ya Namungo. Mwalimu Mgunda ni mwalimu ambaye anatoa tough game. Aliingia kijua kwamba hii ni timu ambayo inakuja ikiwa ina nguvu, inataka matokeo, wakaamua kuachia mpira, wakakaa nyuma, wakawa na discipline nzuri ya kuweza kulinda na kuweza kusota mpira mcheza na kufunga njia. Kwa hiyo ikalazimu Yanga watumie nguvu ya ziada, napata matokeo kipindi cha pili. Unaona, na kuweza kusukuma goli 3, lakini pia wanafunga goli la kwanza, goli la pili na Mungu anakuja na challenge, inakuwa 2-1, wanakwenda kumaliza mchezo kutokana na makosa ambayo yalazimishwa na safu ya ushambuliaji wa Yanga. The same to Simba, anakutana na game nzuri Kagera Sugar, anapanda daraja. Juma Kaseja ana timu nzuri, ina energy, wametoka juzi kwenye mashindano, bado ana kasi. Aliingia akija kuiheshimu Simba nusu kuja kuishambulia, na kama angekuwa na washambuliaji wazuri pengine angeweza kutikisa kiberiti, lakini baadaye Simba anafanikiwa kwa experience. Beki wao Ismail Tura anafunga goli la kwanza. Kipindi cha pili Simba ilikuwa anaongoza moja, Kagera anakuja kutaka kusawazisha. Unaona makosa ambayo anafanya Duchu, anaadhibiwa red card, lakini bado Simba kwa sababu ni timu kubwa haikuweza kuwatoka kwenye mchezo, anakuja na wanafunga mchezo goli la pili la mpanzu, matokeo 2-0. Kwa hiyo kwa mechi ya Kagera, kwa mechi ya Namungo hakiwezi kuwa ni kipimo kikubwa sana cha kuona kwamba pengine Yanga na Simba wapo katika piki ya juu, lakini kubwa na mechi za kwanza ambazo wameanza kwa ushindi. Yeah. Kwa mantiki hiyo tukiangalia upande wa Young Africans pamoja na Wekundu wa Msimbazi, wachezaji wapya waliosajiliwa na hawa wa zamani bado hawajaungana. Bado kuna kitu kinakosekana bado, na hasa kwa mfano kwa upande wa Simba hawana mzigo mkubwa, sababu almost timu yao almost yote ni ile ile. Ukiangalia pale anaongezeka nani? Aliongezeka tu Dumbia, labda na Ibrahim Jaba. Jaba nani? Si Jaba. Jaba ndio hao ndio nafikiri ambao ni wapya. Lakini pia yeah, of course ndio walikuwa wameanza hao hapa. Wengine wote ni timu ambayo ilikuwepo kwa muda mrefu. Lakini ukiangalia Yanga aliingia Peter Shalulile, alikuwa ni mchezaji mpya. Kumwangalia Ismail ni Tule nani si yule mshambuliaji naye aliingia. Ukiangalia pia walikuwa wana Albert alicheza pia. Ukiangaza Kwani tumika pia. Kwa hiyo walikuwa na sura 4 karibia 4 mpya. Kwa hiyo unakuta kwamba katika kikosi cha 11 ni watu 7 ndio ambao walikuwa ni wale regular starter wa msimu uliopita, lakini inategemeana maingizo yaliyoingia yameingia kwenye maeneo gani na impact ambayo anakwenda kuifanya. Kwa hiyo unagundua kwamba bado kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa kwa asilimia nyingi. Unaamini kwamba usajili wa Stefan Aziz Ki ilikuwa ni mpango wa muda mrefu katika kikosi cha Young Africans au ni ilitokea tu ghafla kutoka sokoni? Aziz Ki ni issue ya muda mrefu, na kama ingekuwa tu sio ile mvutano wa timu aliyotokea, pengine ingekuwa ni miongoni mwa usajili za kwanza kuweza kutambulishwa. Aziz Ki ni muda mrefu tokea tu alipoanza kupata shida katika timu yake, ulimwona alirudi na alikuwa anaendelea na Yanga, na
Aziz Ki ni mwanachama wa Yanga, ni familia ya Yanga. Kwa hiyo ilikuwa ni issue ya kuweza kufanya logistics za makubaliano kati ya timu yake aliyokuwepo na Yanga, na wameweza kufikia makubaliano na kuweza kumchukua, na binafsi ndio usajili pekee ambao unaweza kwenda kuchange kila kitu kwa upande wa Yanga. Tumeona kupitia mechi ya Young Africans dhidi ya Namungo kulikuwa na uhitaji wa namba 10. Stephen Aziz Ki katambulishwa rasmi, anaenda kuifanya nini Young Africans kuelekea msimu huu wa ligi kuu? Nafikiri sio mchezaji ambaye anatakiwa muelezea maneno mengi sana. Akiwa katika ubora wake, no doubt ni miongoni mwa washambuliaji, ni viungo washambuliaji wa level ya Afrika ya juu. Uwezo wake, composure yake, maarifa yake, creativity yake, uwezo wa kuweza kuanticipate movement, kuweza kupiga pasi, kuweza kufunga mashuti, ni full package ambao ukiwa nayo inakofa vitu vingi, na hasa uwezo wake wa kuweza kuretain mpira. Ni miongoni mwa watu ambao ni ngumu kuweza kuchukua mpira katika miguu yake, lakini pia ndio ambavyo anaweza kufanya dribbling kutoka kwenye eneo la katikati kwenda kwenye eneo la mwisho. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa, akiwa katika ubora wake, maana yake watazamia kuona tu akisupport au kuweza kufunga. Kwa hiyo tegemea kuona Yanga ikiwa na utulivu, kwa sababu washambuliaji wakati mwingine tunakuwa tunawalaumu kwenye hizi timu, lakini kumbe sio makosa yao wao. Unakuta mazingira magumu ambayo wanakuwa kukutana nayo, wanakosa watu ambao wanaweza kuwa na composure kwenye eneo katikati, ambao wakarahisisha mazingira na kuweza kupiga mipira katika maeneo ambayo wanataka waweze kuwepo. So unaelewa sio? Sasa unapokuwa na mtu kama Aziz Ki, tegemea kuona through ball nyingi, tegemea kuona penetration pasi nyingi zikipita, pasi mpenyezo kwenda. Kwa hiyo ukiwa na mshambaji ambaye ni mjanja kama Peter Shalulile au yule Tule, maana yake unakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kutengeneza nafasi. Kwa hiyo tegemea kuona Yanga sasa wakishambulia zaidi kutoka katikati, kwa sababu ukiangalia kwa siku za karibuni toka wameanza, mashambulizi yao mengi sana yanatokea pembeni. Wanapiga cross nyingi sana. Maana yake kwa nini wanapiga cross nyingi sana? Katikati wanakosa mtu ambaye anaweza akasofticate pale na kuweza kupatumia pakawa vulnerable na wakapata nafasi. Na mipira ya pembeni mara nyingi inakuwa ni mipira ya kutupa. Yaani cross ni 50 kwa 50, sio pasi elekezi. Of course kuna wakati inaweza katokea ukapiga cross kwa mtu, lakini mara nyingi ni mipira ambayo akosee ni upate, achelewe ni wahi. Sio, unaelewa? Kwa hiyo kwa mantikio, baada ya kuja Aziz Ki, Yanga sasa watakuwa na uwezo wa kupita katika, sasa ndipo utakwenda kuweza kuona uwezo wa washambuliaji upo katika level ya aina gani. Yeah. Na Selemani Mwalimu. Yeah, na Mwalimu. Na Shaulile. Wakina Shaulile, wakina Mzize wanarudi. Yeah. Tuwazungumzia wachezaji mapya katika kosti ya Young Africans mpaka sasa, ni nini umekiona kwao kupitia hizi mechi chache ambazo wamezicheza mpaka sasa? Ni wachezaji wa level au wa kimataifa, maana yake ni proven player. Ni player ambao washathibitisha. Yaani ni wachezaji ambao wanahitaji wapatie muda. Hapana. Tayari wachezaji. Kwa hiyo nama tu mwalimu kuweza kwenda kuwatumia na kuweza kuorganize ili wapate kitu kama timu. Ndio hicho kitu. Lakini pia kwa wazawa wamechukua high talent. Unaweza ukaona vijana ambao wameweza kuwachukua. Unaona mtu kama kina Casemiro na kijana wao wanaye muda mrefu ametokea Ngabii. Sasa unaweza kusema kina angalia kina Ninju, uwezo ambao wametoka nao kule. Eric Mwijage anachokifanya kwenye timu kubwa kama ya Yanga. Wale wengine kina Abdul Nasir wale kina Gama wale bado hawajaanza kucheza. Tunatarajia kuweza kuwaona, wataonekana, lakini kwa hawa ambao wameonekana wameonyesha kwamba wana kitu kubwa. Kama timu itaendelea kuamini, basi wanaweza kufikia matajiri makubwa ya klabu. Tumzungumzie Ture. Maneno ni mengi ni kwa Sheikh Ture. Kuna ambao wanaona kwamba Young Africans wangemwacha Ture na kumbakisha Allan Okello. Watu wengi hawajui mpira. Watu wengine wajua tu wanazungumza sana. Yaani saizi ndio hivyo, kila mtu anazungumza hivyo. Lakini hawajui mpira ni nini. Misingi mpira ni nini. Unajua hata mimi watu ambao wanamlaumu mshambuliaji wa Simba mimi nawashangaa sana. Naona yani ndio watu wengi mpira wao kuona jicho tatu ni bado sana. Lazima washaona kwenye jicho la tatu sasa. Nishamuona. Dube ni mchezaji wa namna gani? Ni mshambuliaji, ni mfungaji. Dube ni mfungaji. Sasa si ndo hajawapa hicho ambacho ana Simba anakihitaji. Anafungaje sasa? Ile mpira haja afunge hewa. Ni vile haimfikii. Afunge hewa. Kuna mshambuliaji na kuna mfungaji. Ukiangalia mtu kama Dube ni mchezaji mshambuliaji. Lakini Dumbia ni specifically yeye ni goal scorer. Mpe nafasi sasa, tuangalie mpaka sisi kapata nafasi ngapi za kushinda. Mmechi Simba na Yanga umemlaumu alipata nafasi gani? Ambao nikuulize wewe, ambao kwamba hii alipewa akashindwa kufanya. Jana kapata nafasi, of course kukosa kupo. Kapata nafasi, lakini unaweza kuona alivyoreceive mpira, alivyomchungulia kipa, utulivu na kuweza kupiga mpira. Sio kama anaweza kufanya kile kitu. Kwa hiyo watu wanashindwa kuelewa kitu. Kwa hiyo kama Sheikh Ture wa Yanga
yule ni mfungaji. Sawa? Weka mpira. Unaelewa? Piga cross ambazo zina macho. Hatafanya kitu. Lakini ikifika hatua tukaanza kuona anapiga mipira, one against one anakosa, anaanguka, hapo ndio unaweza kuanza kuzungumza. Lakini kwa saa hizi hawa watu bado, yaani kuna watu yaani sisi tuchazoea yule anaoanao. So unaona kama Peter ukimwangalia ni kama vile hamna kitu, kama hujui mpira. Lakini unamuona kwenye momenti muhimu, ndio maana ya mfungaji. Haonekani. Nani? Dube anaonekana. Ya moment muhimu. Anaonekana sana tu. Haonekana. Kwa sababu wasichokijua watu hata kukosa Muonekano. yaani mpaka unakosa maana yake una jicho la kuona nafasi. Si unaelewa? Yaani mpaka unakosa maana yake uligundua kuna sehemu kuna opportunities, kuna space ukamonopolize ukafika. Sio kila mtu anaweza kufanya kitu. Kwa hiyo tumekuwa wanapewa pressure ambayo wakati mwingine haipo. Kwa hiyo Sheikh Tule ni mshambuliaji ambaye ameprove. Dumbe mimi bado nampa nafasi. Yaani kama kaniambia Katangu bado nampa. Tukija hapo kwenye kosi ambazo hazina macho, kuna baadhi ya mashabiki pia wa kikosi cha Young Africans wanaona kwamba Boka ni mchezaji mzuri, lakini ikija katika nafasi hizo za kupiga kosi zake zinakuwa hazina macho, na kuna wengine wakimuomba kocha Mankoba Nkiti awe anamwanzisha Mohamed Hussein badala ya Boka. Wewe unalipi juu ya hili? Ni watu wawili ambao kila mmoja ana sifa yake. Yaani hao ni watu wawili ambao kila mmoja na kitu chake. Mohamed Hussein ana compose ya hali ya juu kwenye eneo la mwisho. Na hata mechi ya juzi nikanamwambia mtu kwamba Mungu kweli hawezi kukupa kila kitu. Yaani kumwangalia Boka ana energy, ana kasi, ana kaba, lakini amenyimwa hayo maarifa unayozungumza. Yaani ule uwezo akifika eneo la mwisho, mpira kupiga v-pass anapiga cross ya juu. Mpira cross ya juu anapiga v-pass. Cross nyingi anapiga za kiuno, eneo ambalo sio sahihi. Kwa hiyo nafikiri ndio weakness ambayo yuko nayo, lakini ana muhimu wake pia. Muhimu wake ni kwamba ana balance na kufanya upande wake usipitike, uende upande mwingine. Mohamed Hussein akifika kwenye eneo la mwisho utafurahi. Pasi zake nyingi ni pasi kweli. Akipiga pasi ya chini ni pasi kweli. Akipiga pasi ya juu ni pasi kweli, lakini shida yake nini? Ni kasi ya kuweza kubalance. Kwa hiyo mwalimu anategemea na mechi. Mechi za away umeenda, viwanja sio vizuri, una mashaka na mechi, utampanga Boka. Umekuja uwanja wa KMC Complex, una mechi dhidi ya Coast Union, unakwenda kudominate, unampanga Mohamed Hussein. Kwa hiyo kila mmoja ana umuhimu wake katika kucheza. Umekwenda mechi ya away ya klabu bingwa, unakwenda kulinda, unampanga Boka. Mechi ya nyumbani unataka kupata matokeo lazima unampanga Mohamed Hussein. Kwa hiyo kila mtu ana mechi dhidi ya Simba. Yategemea ni mechi gani sasa? Shataja na kina Coast na Simba. Nini? Nasema na mechi dhidi ya Simba. Sasa kwa kuangalia kwa upande wa mechi ya juzi ilikuwa ni lazima aanze na Boka kwa sababu timu haijakamata. Kwa hiyo uwezo ukaenda na hapo cha kushambulia tu. Sio, unaelewa sio? Lakini timu ikijipata ikiwa katika rhythm, maana yake Mohamed Hussein anakuwa anaanza. Mpaka timu ikijipata, yani muungane kwa kitu. Kuna mechi nyingine kwa sababu mechi kama ya Simba sio timu ndogo sana, mna uwiano unaofanana. Kwa hiyo na uwanja ni mzuri. Kwa lazima uangalie, lakini mechi kama hizi zingine za kawaida hizi ndio hata jana Simba wameweza kuwa pungufu na wakashinda. Wanafikiri mechi kama ndio unakuwa unacheza na Azam au na Yanga upo pungufu, si changamoto. Kwa sababu ya ile level ambayo uko nayo. Kutokana na level. Kuna namna kama kocha Mankoba tunaweza kusema kwamba hana first 11 mpaka sasa kutokana na wachezaji walikuwa nao, tumeona kibadilisha wachezaji. Sasa hiyo first 11 anakuja kupata lini? Yeye anapataje? Anaota tu, unaota. Muda wenyewe kwa hawezi kuwa nayo bado hajaipata. Huwezi kuipata. Hata mkopo wewe huwezi kuipata. Kwa siku ngapi hizo mtu trade? Bado. Kwa hiyo nafikiri baada hizo mechi 10 kwanza mazungumzo tena katika mechi 10 hizo ndio nafikiri hapa atakuwa anapata first 11. Hii inaenda kuwa Yanga ya namna gani hata ukiangalia kiu ambayo wanayo katika klabu bingwa barani Afrika, japokuwa Engineer Harris alisema kwamba wao matarajio yao wafike robo finali. Ukiangalia kikosi, usajili kwa jinsi alivyosajili, inaenda kuwa Yanga namna gani na klabu bingwa pengine tarajia makubwa. Ninachokiona ni kwamba wangepata muda wa maandalizi mzuri, nilikuwa naona finali ya Afrika. Kama wangepata pre-season ya kutosha. Lakini changamoto pre-season hapa. Changamoto pre-season. Hiyo ndio kubwa. Kote Simba, Yanga, Azam wote changamoto ni hiyo. Hawapata muda.
Yaani hiyo unashindwa kutoa lawama 100%. Kwa hiyo wangepata muda wa kutosha, mimi nilikuwa naona fainali ya Afrika. Lakini kwa sababu muda hawajapata, lolote linaweza likatokea. Nisi guarantee. Na pia wanaweza kufika fainali. Sasa inaweza lolote linaweza likatokea. Sababu sometimes kunaweza mkaja mkajipata mapema, timu ikachelewa kuunga, yote yanawezekana kwenye mpira wa miguu. Juma Mgunda anatosha ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi? Ismail Mgunda. Sasa inategemeana unawania nini. Kama unataka tu akusaidie kupata matokeo dhidi ya Coast na Mungo na Dodoma Jiji, atakusaidia. Na kama unamsajili uende kucheza na timu za klabu bingwa, hawezi kukusaidia. Kwa sababu zake kule ni level nyingine. Na hiyo ndio ukweli. Kila kitu kina level yake. Yaani kama unataka kusaidia kuwafunga Fountain Gate, atawafunga. Mbeya City atawafunga. Lakini unamchukua na mechi na Mamelodi, nani haiwezekani. Sio level. Utakuwa unamuonea. Kuna baadhi ya mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi wameanza kulalamika kwa kile ambacho alikifanya mdhabuni wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Jeruti. Kuna kipindi alikuwa ameanzisha michango kwa ajili ya kumsajili mchezaji X Factor, na wao wakiamini kwamba pengine Faisal Salum alikuwa anakuja katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na leo hii wanalilia zile pesa zao. Ukiangalia hili swala mchakato mpaka ilivyofikia, kwa upande wako umelionaje, hasa ukiangalia Wekundu wa Msimbazi kuna namna kama hawakulipushi hata kupost katika peji yao hawakupost? Unajua vitu vingi ambavyo mimi nakuwa naongeaga mwanzoni bado nitakuja kutokea. Mimi nilizungumza nilifanya interview na leo niliwaambia kwamba hii ni biashara ya kuuza jezi. Nilizungumza mapema kwamba hamna kile ambacho hakiwezekani kufanyika. Lakini ni biashara ya kuuza jezi. Unapozungumza jezi 100,000 bilioni 5, sio rahisi. Ingekuwa rahisi hizo Simba Yanga zingekuwa na viwanja. Sio, unaelewa? Yaani sio rahisi hivyo. Kununua jezi 50,000 watu 100,000. Stories. Mimi niambia kwamba hii biashara tu kutaka kuuza jezi. Kwa hiyo mimi sichangai kitu. Ilikuwa haiwezekani. Kwenye mazungumzo na Faisal Salum. Yako wapi kama mazungumzo? Walikuwa inasemekana. Wanataka mazungumzo, wanataka mchezaji. Wanataka mchezaji. Sasa mbona wanahitaji kwa wapi sasa? Jambo moja tu ilikuwa inasemekana ndio ilikuwa inakwambia. Sasa Azam FC sasa. Sasa hayo mwanzo amkiajua. Kama vile nilizungumza, hamna kitu, hizi stories zitokea tu hapa. Lakini pia ulizoea kuspesa anakuja Young Africans. Mimi nilikwambia kwamba ameshakubaliana na Yanga kila kitu, lakini bado Azam wana maamuzi. Nilikwambia hivyo. Na biashara sio leo, sio jana, ya muda mrefu na Yanga washamalizana nao, lakini bado biashara inaamriwa na timu, sababu yule hayuko huru, ana mkataba. Kwa mwisho wa siku lazima klabu yake iweze kuamua kumwachia au kutokumwachia. Kwa ilikuwa mwisho wa siku mpaka Azam waweze kukubali. Shukrani sana. Karibu.